mahindi yenyewe hata haikuji bwana. Hmm? Hata mahindi haikuji. Eh, nani anipigia huyo? Acha iria kwanza. Acha iria kwanza nijue ni nani. Halo. Ami mzuri tu mzuri eh. Ati wewe ni nani? Waziri wa kilimo. Wewe ni waziri wa kilimo. Minister of Agriculture. Is you Minister of Agriculture? Niko tu kunyumbani. Ulikuwa unanipigia uulize vile nilipanda vyakula vile ziliendelea. Minister, how are you? Wewe ndio Peter Kimunya. From Nairobi huko. Okay, sasa. Mimi naendelea tu vizuri na kilimo. Lakini msimu wa mwaka huu nilitoa tu maharagwe tu, nilitoa mbegu hai kutoka mingi, nilitoa tu mbegu peke yake. Peter Kimunya, sasa mimi nilikuwa nataka kuambia nilipanda hii ya 2KG kwa eka moja huko chini. Ikatoka tu maragu, ikatoka tu sasa hii kikombe moja hivi. Hata nimeanika tu hapa inje. Na mahindi nilipanda, sikupanda kitoka sana, nilipanda kilo 3. Juu nilikuwa napanda mbili. Haikutoka zile kubwa, lakini zilitoka tu kiasi fulani. Niliakea mbolea. Niliakea mbolea. Niliaka nini hii ya kupandia. TAP. Top Dressing African Personal. Niliakea hii yenye inaitwanga Top Dressing African Personal. TAP. Niliakea TAP vile nilipanda. Nikaeka ya ku nini. Bila nilipalilia, ikifika hapa kwa masikamu, ani ya pale kwa makoti. Bila ilifika kwa makoti, nika nini? Nikaeke hii mbolea ingine, inaitua Church of Africa. Bila niliaka hiyo, yika nini? Mahindi kakua tu sawa.